المرأة الصالحة ناني مكي أمباي أنا أنا بيبا هي صفة يا كومبا يي نمكي مهمة من هي جوابه bado inatokamana na na maneno na mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alladhi akhrajahu al-imam Abu Daud fi sunani wa ghayru bi isnad sahih min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma katika kumweleza mwanamke mwema qala alayhi salatu wasalam kwamba mke mwema ni yule ambaye man idha nadhara ilayha sarathu sifa zake hizo sasa mke mwema ni yule ambaye pindi yule mume anapomtizama sarathu humfurahisha kwa ule mtazamo wake anapomwangalia hiyo ni sifa ya kwanza ya mke mwema ukimwangalia unafurahi unasikia raha unasema alhamdulillah ala ni'ami unafurahi kwa yale unaoyaona amekaa vizuri amejiweka vizuri amejitengeza vizuri kwa ajili yako si kwa ajili ya mambo mengine nje huko وإذا أمرها ننبو ممرشا أطاعته يلمكهم طيه سفا يبيني سفا يتاتوا إذا غاب عنها نبين يلمهم أنبو اندوكا نيمبان يكيوها يوكو حفظته في مالها ونفسه يلمكهم حفاظي يلمهم كتك مالياك نكتك نفسياك يكوجا كتك بعض الروايات وفي نفسها كذلك أن نفسياك يلبيبي بيهو جيفاتي yule mke humhifadhi yule mume katika mali yake na hujihifadhi yule mke mwenyewe katika nafsi yake yote mawili akayahifadhi fa idha ijtama'at hadhihi al-awsaf al-thalatha fi ay imra'a hizi sifa zinapojumuika katika mwanamke wa Kiislamu hapo ndipo mke huyo huitwa katika sheria mwanamke mwema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kama alivyopokea Samura ibn Jundub أسمع سمعت عمر ابن الخطاب رضي الله عنه يقول النساء ثلاث عمر بن الخطاب ناي أسمع ونواك ني أين تاتو وكوانزا أسمع امرأة عفيفة عاقلة هينة لينة ودود ولود صفة زكيز تعين أهلها على الدهر ولا تعين الدهر على اهلها اسمع عمر بن الخطاب صفه يا كوانز او منامكي واينا يا كوانز اسمع ني منامكي امباي عاقله انا اكلي زكي تمام عفيفه منامكي مونجه kujihifadhi siwa kujitangaza hovyo hovyo siwa manamke wa kujitangaza na kujianika na kujiweka mitandaoni kwenye mitandao yote yupo ameolewa lakini hujui bado atafutani maaha baaluha anaye mumewe wa kumtosheleza lakini a yeye bado hajasikia raha hayina layina mwanamke ambaye ni mwepesi hana uzito juu ya mumewe na layina kadhalika ni mlaini wa adabu na suluk na akhlaq wadudun mwenye kumpenda mumewe mno mina ludi waludun mwenye kuzaa mwenye kuzaa mumewe akitamani watoto yeye yuko tayari amwambie sasa unajua kulingana na hali ya uchumi sinuliza swali lakini katika upande huo maana utakuja maswali ya mambo ya family planning na mengineyo. Hii sifa ya kwanza. Ya mwisho qala Umar bin Khattab tu'inu ahlaha 'ala dahri. Awasaidia watu wake mumewe na watu wake wote kwa jumla 'ala dahri ay 'ala nawa'ib dahr. Awasaidia watu wake juu ya pindi panapozuka zile ile misukosuko ya wakati misukosuko ya kimaisha pindi inapopiga lile vuguvugu la maisha linapokuja uchumi mgumu sijui nini taabu balaa shida zinapokuja yule mke anakuwa ni mwenye kufahamu zile hali anasaidiana na watu wake katika hali ya kuelewa ule uzito wa maisha kwa hivyo yeye anasimama pamoja na watu wake katika
kutatua ule uzito wa maisha na ugumu wa maisha. Wala tuinu adahra ala ahliha. Sio kwamba yeye husimama na matatizo ya maisha katika kuagandamiza wale watu wake. Mumewe kulingana na ile hali ilivyo, uwezo wake kwa siku ni shilingi 500. Hiyo hiyo. Tangu alipomoa leo ni miaka 5. Ile ile 500. Hajaongezewa mshahara. Tuinu ahlaha ala dahri, yeye na yule mke uridhia. 500 ni ile ile. Lakini 500 ya sasa na miaka 5 tofauti. Lakini yule bibi kwa sababu ya kwamba ni mraa saliha, ana hizi sifa za aqila, afifa, hayina, layina. Amsumbui mumewe. Ile ile 500 huisarifu. Ilikuwa zamani akinunua vitoweo mbalimbali, akinunua hii, akinunua. Lakini sasa haileti tena ile 500. Kwa hivyo huipeleka ile 500 kulingana na ile hali itakavyokubali hivi sasa. Sio kumwambia mume, wewe huoni maisha vile alivyo leo. Wewe mbaki na ile jero lako, mbaki nalo. Jero lako uniongezee. Kama ambaye wewe huoni ya maisha vile alivyobadilika. Mwanamke wa pili asema Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa ukhra, na mwingine naye wi'aun lilwaladi la tazidu ala dhalik. Mke mwingine naye ni chombo tu cha kubeba watoto na kuzaa. Hana lingine lolote la ziada. Hana hizo sifa ambazo zimetajwa. Inabidi sasa yule mume mambo yote ayafanye mwenyewe. Sababu mwanamke hana sifa ya akili, hana sifa ya ifa, hana sifa ya hayina, hana sifa ya layina, hana hizo zote. Sasa yule mume inabidi yeye ndiye apange mambo, yeye ndiye afanye kila kitu. Mwanamke aina ya tatu, qala Umar ibn Khattab wa ukhra ghillun au ghullun qamilun yaj'aluhu Allahu fi unuqi man yasha. Ghil ni pingu, mufrad jam'uhu aghlal. Qamilun ni chawa, wale wanyele wale. Katika lugha ya Kiarabu haya matamko mawili yakitumika pamoja ni balagha, ni mathal ya Kiarabu. Waarabu wana amthal. Amthal sisi katika lugha ya Kiswahili tunasema ni methali. Kwa wao pia wana methali zao wanatumia, al-amthal as-sa'ira 'inda al-arab. Katika methali zao wanasema mtu akisema kwamba fulanun ghillun qamilun, fulani ana pingu tena mwenye chawa. Hii ibara maana yake katika methali za Kiarabu ni kwamba una tabia mbovu mno. Una tabia mbaya mno. Na asili hii ibara inatokana na kwamba kule zamani wale usara, wale waliotekwa mateka, walikuwa wakipigwa pingu, wakifungwa, wanawekwa kule kizimbani pale mpaka wanakuwa wachafu, nywele zao zinatoa chawa. Ikatoka pale istiara. Kwa hivyo hii ibara ikatumika bimaana su'ul khuluq. Umar bin Khattab qala wa ukhra ghillun qamilun yaj'aluhu Allahu fi unuqi man yasha. Mke mwingine ni yule aliyena tabia mbovu, yule ambaye hana tabia nzuri, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala pingu hiyo huiweka katika mkoo au shingo ya yule amtakaye katika waume. Kwa maana kwamba ni mtihani sasa huo. La yanzahu illa idha sha. Allah subhanahu wa ta'ala pingu hii haiondoi isipokuwa atakapotaka. Imma bil maut wa imma bil firaq. Imma itokee firaq au itokee mauti.